ni ruhusa tusimame wote tuwapokee maharusi watarajiwa. Asante sana mchungaji Leonard Jackson kwa kutuandikia historia kwenye kambi letu. Tunategemea vijana sasa waige mfano huu. Ratiba ya kambi imebadilika kwa masaa mawili mpaka matatu.
watu wengine hapa wakati sababu hili linakabidhiwa wazee wa kanisa. Nitaomba tuje hapa mbele wazee wa kanisa. Watoto wanakuja kukabidhia hapa mbele. Yeah.
Morogoro. Leah Mola umefanya kitu kikubwa sana. Barikiwa. Mrs. Msonge barikiwa pia. Kwa kweli hii ndio inamfanya mchungaji Ngusa angalie kwa umakini wapi na sehemu gani sahihi ya kuleta jambo lake. Bwana harusi umpende mkeo.